أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه هو خير ناصر ومعين. Ndugu zanguni, tukiwa katika muendelezo wa kumuongelea al-Imamu Ridha alayhi salam, imamu ambaye tumesema amezaliwa tarehe 11 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 148 Hijiria. Katika kumzungumzia al-Imam Ar-Ridha alayhi salam, tutaanza kuangalia nukta ya wake zake. Al-Imam Ar-Ridha alayhi salam katika historia inathibitisha kwamba dhakaru anna min zawjatihi walad yuqalu laha Sabika min ahli baiti Maria al-Qibtiyya, kwamba alikuwa na mke ambaye anaitwa Sabika Naubiyya. Huyu ndo alikuwa ni mke wa al-Imam Ar-Ridha alayhi afdalu salatu wassalam. Lakini katika watoto wake Ali ibn Musa Ar-Ridha, wanasema watu wa tarehe ya kwamba ikhtalafat kalimatul bahithin wal muarrikhina fi adadi auladi wa asmaihim, kwamba neno au tamko la watu wa historia na watu wa kufanya bahthi ya kitarikh wametofautiana kuhusiana na idadi ya watoto wake wa asmaihim vile vile na majina yao. Faqad dhakaru lahu 5 min adh-dhukur wa banat wa binta wahida, kwamba watu wa tarikh wamesema al-Imam Ar-Ridha alayhi salam lahu 5 min adh-dhukur, kwamba alikuwa na watoto 5 wa kiume, wa bintan wahida, lakini alikuwa na binti mmoja. Nao ni wakina nani? Wa kwanza ni Muhammad al-Qani'. Huyu alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Ali ibn Musa Ar-Ridha, lakini alikuwepo Hasan, akawepo Jaafar, akawepo Ibrahim, akawepo Hussein wa Aisha. Wadhakara ibn Jawzi anna lahu 4 min adh-dhukur, kwamba Ibn Jawzi anasema la, al-Imam Ar-Ridha alikuwa na watoto wa kiume 4. Hum na ambao ni nani? Wa kwanza ni Muhammad Abu Jaafar athani, lakini akawepo pia Jaafar, akawepo Abu Muhammad al-Hasan na Ibrahim. Wa min al-inath wahida. Ibn Jawzi anasema al-Imam Ar-Ridha alikuwa na mtoto mmoja wa kike, lakini lam yadhkuru ismaha, hakuweza kutaja jina lake. Waqila anna lahu ibnu dufina fi Madina. Alikuwa na mtoto pia Ali ibn Musa Ar-Ridha ambaye dufina fi Madinat Qazwin, kwamba kuna mtoto, baadhi ya historia zinasema kuna mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa Ali ibn Musa Ar-Ridha aliyezikwa, alifariki katika mji wa Qazwin uliopo katika nchi ya Iran. Kana umruhu 2 wakati anafariki mtoto huyu alikuwa ana umri wa miaka 2. Baadhi ya historia zinasema ilikuwa ni aqal min 2, ilikuwa ni chini ya miaka 2. Wal ma'rufu haliyan bi ismi Husaini, na mtoto huyu sasa hivi anafahamika kwa jina maarufu ya kwamba alikuwa anaitwa nani? Husaini. Watufia indama safara al-imamu ilaiha sana 193, kwamba mtoto huyu alifariki kipindi ambapo al-Imamu Ar-Ridha alayhi salam alikwenda huko katika mji wa Qazwin, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 193. Ali ibn Musa Ar-Ridha alienda kule na mtoto huyo akawa amefariki. Hii ni baadhi ya nukta inaonyesha idadi ya watoto wa Ali ibn Musa Ar-Ridha. Ndugu zanguni, maimamu hawa ni hazina kwetu. Maimamu hawa ni watu ambao inatakiwa tujifunze kwao na tuwafate na tuangalie ni nukta gani ambazo tunaweza tukafaidika nazo. Tabaan maimam ni maasumin, kila matendo yao, kila kauli zao kwetu sisi ni darasa, kwetu sisi ni funzo. Yapo ambayo tunastahili kujifunza, hususan kutoka kwa Ali ibn Musa Ar-Ridha. Inshallah katika
jalsa ijayo, katika kipindi kijacho, tutakuja kuangalia ni yepi tunaweza kujifunza kutoka kwa Ali ibn Musa Ridha. Walhamdulillahi rabbil alamin.